Mimi ni Mheshimiwa Steven Sora Katelo, Managing Director Marsabit Water and Sewerage Company. Leo tumeweza kujumuika kulingana na ile directive ya President ya kupanda miti bilioni 15 na ambapo governor wetu wa Marsabit juzi aliweza kulaunch hapa Ulaula. Na ni katika hiyo jitihada ya kuweza kuendeleza hiyo directive ya President na nia njema ya governor wetu ya kupatiana sisi wote amri ya kuendelea kupanda mti tangu siku ile. Sisi kama Marwasco, Marsabit Water and Sewerage Company, pamoja na washikadau wetu, Compassion, LMS, FHI, SPACE, a CBO founded by us called Strengthening Pastoralist Action for Change and Empowerment, tuliweza kupanda mti zaidi ya 1,000 leo hapo kwa Arrow Water. Hapo awali tumeweza kuweka fence na baadaye tukaweza kuweka tanki kubwa ya maji mpaka piping na ya kuenda slaughter. Sasa leo tumejumuika tukapanda mti, tunataka kupanda zaidi ya mti 3,000 hapo kwa Arrow Water. Leo tumeweza kupanda zaidi ya 1,000 na pia tumejumuika na kikundi ya jamii ambao nyingi ni ya kina mama na ya vijana, tunashirikiana nao. Nimeweza kupatiana zaidi ya miche 50 kwa kila group, ya karibu group 10 hivi. Tumeweza kuachilia zaidi ya miche 500 leo ya maembe, machungwa na paipai, ambapo tumekubaliana na hii kikundi ya kwamba wataenda kuichunga, sio kuipanda peke yake. We are Marsabit Water and Sewerage Company, Galat Kelcha, Iragadamnani, Tameten Tabisani, Ta Walino Jan Nofi, War Walino Jan Chufa, Guddo Galat Kelchafi, Hak Spacey, Hak Fechi, Hak Lemesi, Hawana Robot, Hawal Kaban Hak Wel Tanga, Guddo Wurchufa Galat Kelcha, Arujin Warmato Janne, Uji Mukh, Kumsadi, Harot and Atobrani, Yal Kaban Nar Saidi Mukh, Kumtokoya Yobrine, Arumans Malin and Delinani, Talem Group. Kumihesa waltiamne mukha matunda khenenevi kuki matunda kufaile dukaba matunda ekantana basenya tagatis jalte tajalbokota koransi inta alik leslafale numidasa tanafarra marro murti abala fasunivi khamale guyona na gavana kenini ulaulati ujintun katura dem tuede jechkan la chufra ne wan kandura tin demne mukh kiasin kana robrine grup karibu kudaniti mukkenine gurubi kuni ni yoma kangu edu beef tu na samachi edu
غريبة خايو سجد خاكلتا خاكورو شوفا يا يوخنين غروبي هون زايد غروب كدانيتي غروبي هون شفتنا يو مخشان تام شان تام أرجعت أرجع الله مخ متوندا خريبو يسليب شني يا يوبين كونين فايدة نوتا وانا دون كاركارا بوبي دو غيا بونا نورا دندتي نينكابا أروجي سنجل كابن أروجي سن أرجع كابن مالينو مندلينا ني ثاني رافيرا ستاف خي نالله شوف ممكن نافي مخ متوندا سناك ستافي مروس كولن شوف دقتين مخ سن أبرو تنافيو بودي تنتا مروس كولن غلط كلشنا أروجين تونو جي أرجع كابته أموي نندليتي أقو يانو نقولان نجدا نتي لكن نو دورو مدمني وام مخ خنا سركال كنا كوا رئيس روتو تبير كابن أبشروخ اللي إرك أبن نعدن دينو خرادة مسركالا خنا أومني مكانو برناسن.